Kazi kuipita. Rugo ni tando huyu tatadoko. Kwa sababu hii imekuwa ni kama kizuizi cha sisi hapa kufika sehemu fulani. Yanjo. Inabidi tuhakikisha kwamba tunamalizia mbali. Yaani jamaa afe mazima. Zuishi. Binti alijiuliza akasema kwamba mtu itakuwa ni rahisi sana kuweza kufa. Binti anaitwa Su Qingping. Dia. Baba. Sasa upande wa pili yule binti ambaye ni mmoja kati ya wanaharakati alimkuta babake alikuwa amepumzika. Kumbuka mzee anakulaga dili na Wajapani. Kwa babake pia sio mtu safi kivyo. Anasema kwamba baba alikuwa anahitaji kuongea na hapa maneno mawili matatu, na kwamba pia babangu umechoka. Basi pole sana kwa uchovu. Kipi lakini kinachoweza kusumbua baba? Mzee anasema kwamba nina mawazo mengi sana kuhusu maisha. Hasa pia nikiweza kuwaza juu ya binti yangu ambayo kwa sasa ni tegemeo ambalo anaweza kunitegemea mimi hapa. Wala sina njia nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kuweza kumfanya binti yangu ajisikie furaha na kupata amani kwenye moyo wake. Wala sihitaji kuweza kumuudhi binti yangu. Natumaini nitamlea maisha safi kabisa, atapata chochote kile ambacho anakihitaji. Sintohitaji kumuona binti yangu akiingia kwenye matatizo yote wala kuweza kupata shida yoyote kwenye ulimwengu. Dear. Babae. Nimekuelewa. Kimya. Lakini ina haja kuweza kunijali kiasi hicho. Wakati mwingine unapoweza kujali kitu sana, basi ndipo unapofika wakati unapofanya makosa makubwa. Naomba usinijali kiasi hicho. Wewe ndo binti yangu pekee. Babae, si nimeshakwambia usiseme hivyo? Nisiposema hivyo kwako. Wewe unazana kwamba nitasema hivyo kwa nani? Baba, acha hivyo bana. Siku zote wanasemaga kwamba baba anampenda sana binti yake, na kijana pia anapendwa sana na mama. Wewe ni binti yangu na mimi ndo babako. Kwa lazima niweze kukupenda sana binti yangu. Babae, naomba uweze kubadilika kwa sasa. Naomba uweze kuwa tofauti angalau kidogo tu. Hiyo itanisaidia mimi hapa kujisikia vizuri. Mzee anasema kubadilika sio tija. Chochote kile ambacho unakihitaji basi utakipata. Wewe usijali. Sasa tukiachana na kule, tunakuja upande wa pili kwa wale waizi wa ajabu. Kiongozwa na binti ambaye anaitwa Wu Qingqing. Huyu binti ni kweli anatisha kama ukoma babla hii. Deshun Sirin de yisi, ni haibu mi. Sasa alipofika huku, jinshuru zai se, wo yao shi geile Deshun, wanyi shangmin cha xia lai. Alikuta yuko binti akiongea binti ambaye anaitwa Su Qingping. Akiongea na mtu mmoja ambaye anaitwa Matsui. Debiti. Matsui anasema kwamba kwa sasa mimi ninachokiangalia ni pesa tu. Nahitaji pesa nyingi sana ziweze kuingia kwenye mikono yangu. Sasa kumbuka binti hapa ni mwizi kijambazi kuu. Sasa akasikia kwamba hapa kuna issue ya pesa. Si akawa sasa anarudi nyuma mdogo mdogo, anahitaji kuweza kutoka pale. Wakati huku binti anasema kwamba pesa ndio utazipata, lakini hakikisha kwamba hakuna uzembe wote unaenda kutokea. Biti kwa pesa. Ndio anasema acha kunichimba biti. Mimi najua ni kipi ninachoweza kufanya. Ukangaa usungie tena shoha. Pesa ndio kila kitu kwa mtu. Hakuna kingine chenye umuhimu kwenye maisha ya mtu. Ghafla kadondosha. Nani? Karusha ngoma namna hiyo babla nguvu. Ha. Mtoto wa kike alikoswa na hiyo star. Hiyo ni star kininja, kwa maana yake ni kwamba huyu binti hapa ni ninja. Ndio maana mwanzo tulimwona akitumia kile kidonge cha kininja, kile kibomu cha kininja. Akapotea, na pia ni star ambayo maninja wanatumia, ndio nakujulisha hivyo. Kwa hiyo binti pia kwa namna moja au nyingine ambao anaitwa Su Qingping. Huyu ni ninja. Ha. Ninja ni asili ya Wajapani na huyu binti pia ni Mjapani. Kwa hiyo sasa ni ninja wa nguvu. Anasema hapa huwezi kutoka. Lazima nikufundishe adabu. Ukagusa mkono. Hebu anaye.
Nondosha ngoma mzeni, hasara za kufa mtu. Yuu ni mwizi, kumbuka mwizi anathamini vitu vya thamani kinyama. Sasa natafuta kusepa maskini. Kachomolewa kisu mzee akakatwa kidogo. Ah mtoto kio kwa nini? Kumbuka mwizi ni mwizi, tunawe ruka basi tuone. Ya kuchana misamba hapa. Mwizi alikula kubwa. Matsuyo anakuja. Anakuta tayari mtoto kiki amesha sebenza. Wanamwita Wu King King. Binti anasema kwamba inabidi uweze kuwa makini. Manake ni kwamba watu sio watu safi sana kwa ajili yetu. Watakuja kutuletea balaa zito. Yanda. Yara sema uzuri ni kwamba tayari nimeshagundua ni kipi kinachoendelea kwa kutokuwa na shida yoyote. Haa. Sawa. Kama unajiamini kiasi hicho pia ni poa. Lakini mimi nimekuambia uweze kujihadhari mapema tu. Kausi. Baada usije kusema tukukuambia. Hiyo itakuwa ni juu yako peke yako. Mzee anasema kuna shida wala hata usijali. Ili mradi tu ni kwamba mkataba wetu uende kama jinsi tulivyoweza kuongea. Binti anasema hakuna shida. Mkataba utakwenda kama jinsi tulivyoweza kupanga bila wasiwasi wote. Nini kuna shida? Mwambie ndo maana yake kuna shida kubwa tu. Nani mechezea kichapo wetu? Ni mbona damu inatoka? Mwambie sule ninja. Ninja gani huyo tena? Kambo ule mwanamke ni ninja, so mwanamke wa kodafu pia kuna ishu ya pesa huko. Sasa wao wanapendaga sana maishu ya pasi ya pesa ite. Ha. Kalia natoka. Sasa nimesikia wanaongelea swala la pesa hao. Lazima tumfuatilie yule mzee anajua ni wapi maela alipo yule. Toto kiki ya kala kubwa. Sasa nini, situmfate wakwambia pana tufate hela. Wana mfato yuwa utakula mawe. Tufate hela sisi bana, tumsubirie mzee tufate hela. Basi ya mna shida. Wesu unaniamini mimi? Eee na kuamini. Wee subiri. Usiende huko saa. Takuja kuleta shida. Mbwana kinachondele hapa sikilewe. Arasimo subire muda so mrefu taelewa tu. Taelewa tu. Sasa binti anahitaji kufuatilia pesa mdogo mdogo na mwe. Yawane pia nafata hapo nyuma. Oi. Sasa tukiachana na kule tunakuja huku upande wa pili kwa viongozi wafanya biashara wakubwa tu wa Kichina. Bangduo. Wazee wanasema kwamba hivi ni vita. Tengli zijin ye shang. Haiwezekani mambo kama hayawezi kutokea kwamba maisha yetu yako kwenye hatari. Zhe xiao gui zi sui ren li hai. Tumesikia kwamba kuna listi magazeti yameandika. Ina kwamba kumbe ile listi ambayo binti alikopo ameonyeshwa siku ile pale ilikuwa ni listi ya watu ambao wanatakiwa kufa. Ajera. Sasa ile listi ya watu ambao wanatakiwa kufa imeshaonekana na wafanyabiashara wakubwa ndo wengi. Tue. Watu wanasema kwamba haiwezekani. Hao watu kwa nini wanahitaji kutua? Wajeta tesha. Mzee amekaa tu pale ametulia, maraki anajua ni kipi kinachoendelea. Yesu yuko bia na wale wa Japani. Lazima tuweze kuangalia tujue nini cha kufanya eti. Renzai wu yan xia, bu de bu di tou. Wamen bu jie, Ribbon ren kending bu hui shan ba gan xiu. Hamna mtu ambaye ana utani na kifo. Qinglong bang shang. Kifo ni kitu ya ajabu mno. Wala hamna mtu anataka kifo. Ke jiao nan tao la. Kwa hiyo cha msingi ni kuweza kufanya hiyo kazi kama jinsi inavyotakiwa tu. Bo. Yeye ndio hivyo. Zu. Wewe unaza nini mzee wangu? Shijia la. Hiyo kazi tuichape chap chapo tu. Mambo ikuende safi kabisa. Yijin la ma. Ha? Zhu Fugui a. Ni yiwei Ribbon ren hui gei ni qian ma? Ta yao shi bu gei. Mzee anasema kwamba kiko na fresh mno. Eh, bu man bangzu shuo. Wo gen Ribbon ren shengyi shang ye you xie laiwang. Basi sio mbaya. Mu qian wei zhi. Kama ataweza kufanikisha hilo ambalo anahitaji kulifanikisha yeye mwenyewe. Oh. Kunda. Hala. Unaongelea nini swala la kundo? Kwa Japani anaelewa vizuri sana kuhusiana na swala kama haya. Tuge Ribbon. Dashiho ni sha. Mheshimiwa alisimama akasema kwamba sisi wote tunao uwezo kujiwekea ulinzi peke yetu. So, haina haja ya kuweza kuogopa kwamba sijui eti kuna nini kimeweza kutangazwa hapa. Sisi wote tunajua namna kuweza kupambana. Me. Na wote tunao ulinzi. Sasa haina haja ya kuweza kuogopa watu.
Yana wambia wenzake naja kwa ogopa watu kumbe mwenye yuko ubia na wale jema. Kwa hiyo hawaogopi ni kweli hawaogopi, lakini yeye anajua hawawezi kumfanya chochote manake sina nguvu ya pesa na pia si yuko nao pamoja. Kwa hiyo anawafanyia kile ambacho wenyewe wanataka. Chume, wewe tushi ita. Chuna, wapeni. Poyona, uchichali kumle. Chume, mimi nahitaji kutoka. Tutaota. Natoka sasa unaenda wapi? Hidini upa fa chuchu. Anasema kuna sehemu nahitaji kuelekea. Chance kanjini chi. Nakwambia lakini sasa hivi kuna hatari kubwa. Chance za chue. Ta kanjini bwe. Inabidi uweze kuwa makini mno. Ochi. Anasema usijali, I'm not. Eh, mimi sio mtoto tena. Bali yeye ndo chata wangu de sianso. Na ni xiaoxi. Haya basi hamna shida. Haya poa. Toto kike katoka. Sasa mtali wanamuita Lia Wu. Na yeye pia ndo alikopa anakuja katoa binti anatoka. Lao shuela. Vipi kuna tatizo? Unaenda wapi? Chijani mdereni. Anasema anatoka kidogo. Kama naomba. Basi mna shida lakini inabidi uweze kuwa makini mna mnake huko nje kuna hatari kubwa. Baba, wewe je umechukia? Binti anasema usijali. Yishina. Mato. Hakikisha unakuwa salama, anasema kuna shida. Yeye ile swala ataliangalia alina tatizo lolote. Chima to xiaoxin yidian. 你放心，我会照顾好自己的。哎，你以前去过廖家屯吗？对不起，三少爷，没去过。那你为什么会知道我叫三少爷呢？听说过你啊。你别理我，多给我泼墨镜。是谁人？爷妈，我是公司的，给他捧把，捧把你们那个工人家太。什么人家就是我呢？那你为什么会知道我叫三少爷呢？对啊。啥？ 不不，我承认有怎么样？那这个我也是过马基尼姆诺。那个家早就已经。我就讲吧，我估计要工作，你马达提索，他肯定在那西西边过你马达提索。你和你的家。啊，刚才是你们说，讲吧，讲吧，明年不过那节了，那就谈不。关于你爸的，我突然之间想到了，你发提了，发提了。姐妈，那什么，说讲吧，那发提了。都认为你。以前那就讲别，你吃苦的可比上。如果呢？讲吧，我啥时候过那木的，我也是过日的牛嘛。上次死。过那木的，我送个白的兔。那咱那讲吧，那我比我那叫你keep住那车子去翻。 啊，突然之间，我这个人就不能再继续。过日的牛嘛，土地上，日的牛嘛，咱们呢，是谁？你可送个白的皮夹克？要一起面对敌人。能不能你来过来帮我们管别？你能够原谅我？能不能你来过来帮我们打个主意？对不起啊，廖教官。明天可不可以没事过来？那是为了什么呢？咱们三四刚刚没事，你来是都发现一个点多。想说，明天可不可以去我们把那其他的都给拍了？我来，还有一个事情，你得过来跟我们。我明天再去，我现在陪你去码头。可以，可不可以？那兄弟，过来了。 Akaambia sikiliza, naomba uniache niache, sawa? Naomba uniache niende na njia zangu. Acha kunifuatilia fuatilia. Tia. Dada vipi? Kuelele na. Umeshafika? Kwa nini? Nakwambia hujaenda. Bicho. Kama si limtu lenu. Limtu letu. Binti akarudi amekasirika. Jamaa amemfuatafuta mpaka. Leo jagwa. Sasa nini tena kimetokea huko? Ah. Akaambia mna shida. Anacheka tu. Kwasha. Na kwamba wamegombana Sasa ikabidi kupanda juu kwenda kuonana na ndugu yake. Huyu ni rafiki yake tu anakuja kucheki hivi binti amepita dirishani amesepa. Ha. Kashimu minta. Na kwamba ameondoka. Wakati huo mkali ambaye anamuita mzee Mr. Matsui. Yeye ni mzee wa dili ndefu sana, mzee wa pesa ndefu. Kuna sehemu leo alikopo anaelekea sasa, binti anamfuatilia, semeshajua kwamba hapa kuna dili la hela. Anafuatilia mdogo mdogo tu. Bila kujua kwamba hii ngoma ni nzito. Kufika hapo hivi akagonga mlango. Jengo moja kubwa tu. Sunzi sera, sio. Karibu mheshimiwa. Binti akaja anachungulia. Jumba namba 53. Hapa ndipo ambapo mzee bwana Matsui anahifadhigi vitu vyake vya thamani. Binti akazunguka nyuma ya nyumba kwenda kutafuta tobo kwa ajili ya kuchungulia. Mzee yuko pamoja na vijana, vijana wanasema kwamba kazi zote zinakwenda safi kabisa mheshimiwa. Yoshamchimpama. Mna uhakika kwamba hakuna mtu yote anaweza kugundua nini kinachoendelea? Anasema ndio. Ukikanya. Ah basi niende nimweke ulinzi sawa. Anasema kuna shida mheshimiwa. Mheshimiwa anaingia ndani kwenye chumba chake cha siri ambacho hakuna mtu anaingiaga huko kwa sababu anahifadhi vitu vyake vya thamani. Hii sanduku inahifadhi magoldi ya kutosha. Ha. Magoldi mazito mzee.
Wakati huo mwizi naye anatafuta namna kuweza kuchungulia eti aone vitu vizuri. Si anajua mzee ana vitu vizuri. Kachungulia macheni ya dhahabu, manini, mamkufu. Ha. Mavitu ya thamani kubwa eti. Eh, cheki jicho hilo. Mwizi alichoa jicho huyo mzee. Ngoa jicho kinyama, ameona vitu vya thamani. Mzee akachukua vitu vyake kadhaa akatoka pale. Tunachana na kule, tunakuja upande wa pili. Mzee alipata le gazeti, alilitupa pembeni. Gazeti lenye list ya watu ambao wanatakiwa kuweza kupoteza maisha. Mheshimiwa, vipi, kuna tatizo? Arasema hakuna. Mama, kiongozi, nisoja san lao ge liang. Arasema hakika, kumbe ya maisha saa nyingine wanasemaga dunia haina huruma. Hembo kapo hivi tonge kidogo. Kabidi akae pale. Arasema kuna wakati mwema anakuwa mbaya na mbaya anakuwa mwema. Kweli kabisa mheshimiwa. Hayo ni mambo ambayo waga yanatokea kwenye ulimwengu wa mwili na roho. Mzee anasema najuta. Najuta. Kule nilipoweza kutokea na tamani nirudi huko huko. Na huku nilipoweza kuingia kwa sasa niweze kutoka. Manake sasa huu ni mtihani mzito. Na sijui mtihani huu nitaushinda vipi. Manake ni balaa. Mheshimiwa, kwa nini unaongea maneno makali kiasi hicho? Hebu ongea maneno ambayo kidogo sio makali bana. Jo kombo unapoongea maneno makali na sisi pia tunaingia mahali pabaya. Kwa inabidi ubadilishe kidogo lugha ambayo unatumia. Ili uongee lugha ambayo inakopo ni rahisi watu kuelewa. Anasema ni kweli. Huenda labda hujaelewa lugha hii, lakini ni lugha ambayo ni rahisi sana. Beiyang Zhengfu. Yaani lugha hii unaweza kuielewa bila wasiwasi wote. Inawezekana kabisa. Haina haja ya kuhangaika sana kwa sasa. Hiki ni kitu ambacho kimeshaweza kutokea tayari. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweza kuhangaika muda mrefu. Basi hakuna shida mzee. Mimi nakuelewa tu mzee wangu. Hakuna tatizo katika hilo. Mzee anasema viko vitu vingi mno ambavyo nashindwa kuvielewa. Ambavyo vinaweza kutokea kwa sasa. Nashindwa kujua kwamba mimi mwisho wa siku nitaenda kukimbilia wapi. Nitakuwa upande wa nani mimi? Hakikisha kwamba hata kwako pia ufanye makosa yote. Siku zote hakikisha unakuwa kwenye upande safi kabisa. Utakapoweza kufanya makosa ndipo utakapoweza kukaribisha uluza. Yaani ukosaji. Sasa ili kuepuka kuwa mkosaji, inakubidi uweze kukimbiza uluza mbali. Usiwe na lose. Uwe unapata nuna gain. Mzee anasema hakuna shida yote. Mzee anasema basi hakuna shida yote. Yeye mwenyewe atajua ni kipi cha kuweza kufanya. Duanzi jue sun, wang zhong wang guo ya.这俗话说得好啊，人在屋檐下，不得不低头。现在毕竟是日本人，占着咱们天津的。这个道理我明白，我不就是咽不下这口气吗？我担心呐，您把咱们的船都放到外边去了，回头这日本人向咱们要船。 Anasema hakika mheshimiwa, kuna vitu vingi mna ambavyo kwa sasa naweza kuvifikiria. Mimi naona tu kwamba mzee huwezi kupiga moyo konde na kufikiria hii kipi kitakuwa ni bora sana kwako. Mzee anasema kuna vitu vingine, yaani huwezi kufikiria kwamba kipi kitakuwa ni bora. Kwa sababu tayari tatizo ni tatizo tu. Na wala tatizo haliepukiki. Tatizo ambalo lipo lipo tu. Huwezi kukwepa tatizo. Mheshimiwa, mimi nataka tuchinje. Funga mdomo. Uchinje unachinja nani? Ongea yake ni balaa. Kama tumeambiwa tunatakuwa tumewawe wote.
Mzee, lakini hata shen bu zhi gui bu ju. This is stupid. Kakaangalia ka kitu kadogo kanasema kapu. Tutafute tu namna kuweza kuadhibiti au wahusika. Hawa tuweza kukufikia mheshimiwa wetu. Wewe sisi tuko kwa ajili yako eti. Shanga. Tese shi wo. Sikilizeni. Lakini kuongea utumbo. Utumbo mheshimiwa, sio utumbo eti, hii ni kitu ya kweli. Ni lao dongsi shuo la. Neng kai duo yuan kai duo yuan. Kwa nini hamjasikia mtuambia pale? Mitei yi zao, quanbu ge wo li gang. Kwa nini ulinzi mkubwa sana? Yuna kithembe. Shu shu shu, 回来了。啊，红玲啊，你怎么来了？我爹说你们有重要的事要说，不让我参加，我就到码头上来看看。啊，sasa， 赶紧回去吧。Arasema nimekuja hapa nilikuwa nahitaji kuongea nao vizuri. Shu. Akaambia mna shida mjomba. Binti anajua ni mfanyabiashara mwenzake na babake. Anafanyaga biashara na babake. Sasa wakati huu yuko sialiweza kutoroka kule. Hey, vipi? Anasema nashukuru kwamba nimekuona hapa. Kwa nini kuna tatizo? Anasema hapana. Basi hamna shida tunzetu. Sasa hivi wao zinapanda kinyama. Amekuja mzee anapiga pombe kinyama. Yaani amejikuta tu kwamba kwa sasa amekuwa marafiki wakubwa mno. Nitaambia kwamba siku zote mimi ninakuwa na hamu ya kuweza kupambana na hao watu. Ninapokuwa na mtu ambayo ana uwezo huo inakuwa ni rahisi sana mimi hapa kuweza kuendana naye. Sasa wanashindana kupiga pombe mzee. Moja moja mzee, ukipiga moja na mimi nachengua moja. Kumbuka pia una katabia cha kushindana. Wei jing yi bei. Ni xia dan yi chang jie qiang gei wo, cai neng you qi hui gan jiao na ge mo tou. Qi qi xiao shi, he zu gua chi. Ni men cai shi zhen zheng de yingxiu. Anapiga ya kwake na kunuia cha kwake pia. Lai. Cheers, cheers. Ngome na shuka taratibu kabisa mzee. Lai, chi sa hongli, hao, lai. Qi shi wo jintian lai, shi you shixing yao qiu ni. Binti anasema kwamba hakika anajisikia vizuri kuwa karibu na wewe. Ni lai chao wo. Lazima ujisikie vizuri usikuwa karibu na mtu mzuri. Ukiwa na mtu mbaya lazima ujisikie vizuri. Ukiwa na mtu mzuri unajisikia vizuri. Wo xiang rang ni bang wo. Basi hamna shida. Shenme ma? Maskini wakati huo usiku. Mtoto wa kike alikopa anatembea tembea sikakutana na yule genius. Kanta za hiyo tunge. Akaambia hivi hapo napoelekea. Nima. Wewe unasema kwamba leo mimi nitakuachia uondoke. Wewe wewe umeanza. Wewe kwani unaniambia nini? Bila kujua kwamba huyu binti ni ninja hatari mno. Tena ninja mwenye sumu kali vibaya mno. Akaambia wewe unajidai kwamba una uwezo. Hamna chochote unachokiweza mbele yangu. Na nje la shish. Sasa kama hamna unachokiweza mtuone. Akachomoa kisu mzee. Ah, mtoto kike akatupa hizo bambu. Ukaguswa mkono pale. Sasa anatumia kisu. Binti kumbuka mkono wake mmoja una shida. Si alikatwa saa zile. Kampiga teke mzee akaenda pembeni. Kile kibegi kikadondoka. Anaenda mzee kumalizia mzee. Unasema kwamba inakuaje kwenye episode inayofuata. Usikose episode ya 11.